Yebo. Haya, angalia the shelf here. Koja. Haya. Yeah. Mbona tofauti? Tofauti kubwa sana. Mbona tofauti? Ni kubwa sana. Haya, look at this. Yeah. Organic shelf, angalia. Organic empty. Miaka kamoja. This one, haka. Haya, ile kile GMO. Hiyo ndio GMO. Mnataka kula GMO? Ndio hii hapa. Haya, angalia, walabi wanayapa GMO. Walabi wanayapa GMO. Angalia. Organic ndio hiyo. Eh, ile mbegu mnataka kuua. Na ile imebaki tu. Na ile imebaki tu. Kuna kakidonda hivi. Ile imebaki. Na tuwezi bagenia hii, sasa tutaiacha. Hiyo mchezo ya GMO hiyo, endeleeni mtajua. Haya. Haya, sisi hapa tena. Angalia. Haya, organic, angalia ka size. Unaona ka size? Hii ni organic. Sawa, hapa ngoja. Hii ni organic, ni organic. Haya, weka hapa. Ile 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 nyingine. Wacha uone ile nyingine. Angalia size. Angalia bovulo. Hii bovulo ni dola mbili. Endeleni, endeleni na GMO. Haya, sisi hawa tena. Eh, akubali unaona hapa. Hii maandiko hili. Organic, natural, okay. And organic. Unaona kwa shelf, angalia size. Unaona size? Unaona size? Haya, twende kwa ile nyingine. Hiyo kwa sale hapa. Angalia, hii ni kuku. Hii ni kuku. Hii. Endeleeni kukula hiyo vitu. Angalia. Sasa hii. Ato season tayari. Ati season. Angalia mguu wa papa ya kuku. Kuku gani ameshana hivi? Ona. Hii ni thaya ya kuku inakaa kama ya bata. Kuku gani inatoshana hivyo? Angalia tena. Bonge, bonge la kuku. Hii ni kuku gani? Edelani. Kubalo. Kabu inuwe mkate. Unaone size? Unaone size? Hiyo size ya mkate ni? Size ya twiga. Yeah. Hii yeah. Mkate. Inena na 379. Aya, kuyo chukua hii organic. Organic. Kwa nini hii size ni ndogo? Kwa wapi ile? Ndio hii. Hii ndio hii hapa. Mbona uweze kujiuliza? Mbona hii ni size kidogo? Na hii inaenda na pesa ngapi? Dola 4. Jiulize. Jiulize kwa nini hauna kazi? Teleni na hiyo ma GMO. Haya, ingine hapa tumeona. Haya, hebu mbona ile? Hebu toa hiyo buffalo. Inasema namna gani? Hii inasema inasema ukipata mbili ni dola mbili. Ona mbili. For $3. Hii moja dola moja. Na angalia size. Angalia size. Kama nyinyi Waluya mnapiga hivi mbili. Mbona? Mbona? Mbona inaenda? Mbona wanakuona kwa kutupa? Wanaweka bei ya kutupa. Chungeni sana.